Bwana mtazamaji wa FKGC TV, bado tunaendelea. Tuko hapa hapa Cesune College. Nataka kufahamu mawili matatu kutoka kwao, wamejipangaje kuhusu mechi ya kesho. Tuko na Blaza hapa. Blaza, mambo vipi? Ah, fresh. Kama kawaida? Kama kawa. Bwana, hivi mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho? Ah, sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji na mashabiki wetu kama ulivyoongea nao, wapo fresh. Kwa hiyo sisi kesho tunaenda kushinda tu. Sisi ndo tunawaahidi ushindi. Kwa hiyo nyewe mnawaahidi ushindi wana Cesune? Yes, sisi tunawaahidi ushindi, tuenda tutapambana na tutashinda. Bwana, huyo ni mchezaji anajulikana kama Skudu, wamejiandaa kuelekea mechi ya kesho. Na hivyo usikose kufuatilia matangazo haya yanayokuja mubashara kupitia FKGC TV, fahari ya wanyonge.